Na mkaribu sana tena mtazamaji, rafiki yangu, shabiki yangu ambaye unafuatilia Papa Tony Lingala. Tunaendeleza tena msururu na leo nataka tufanye tofauti kidogo sasa. Nataka tuchambue wimbo mmoja hapa ambao umepigwa na mzee wa kazi mmoja ambaye alikuwa mwanachama wa TPOK Jazz. Lakini huu wimbo aliurekodi nje ya TPOK Jazz katika kitu ambacho kilikuwa kinafahamika kama Zonzingi. Zonzingi ni kitu fulani ambacho kilitokea kule DRC kuanzia miaka ya 1970s hapo. Nzonzingi kwa maana yake ni msanii ambaye yuko katika band moja, angejikuta anarekodi wimbo nje ya band ambayo ilikuwa illegal ama kinyume na sheria. Nzonzingi ilivuruga band nyingi sana pale, Zaiko Langalanga iliathirika sana na Nzonzingi, TPOK Jazz iliathirika sana na band zingine kama kina Layer Tupas na zingine nyingi ambazo zilikuwepo kipindi kile. Pepe Kale pia kahusika sana upande wa Nzonzingi. Yani unajua vile band zilikuwa zinaraniwa kule DRC ni kwamba band ilikuwa inaoperate kama kampuni. Imeleta msanii kazi yake ni kucheza gita, imemleta msanii kazi yake ni kupiga vocals, imemleta msanii pengine kazi yake ni kucheza saxophone ama kucheza zile tumba na kadhalika na kadhalika. Sasa wakati huyu msanii mwezi unaisha, analipwa mwisho wa mwezi. Ama bandi ikienda kupigia, pengine imeenda kwenye tour mahali, atakuwa analipwa. Sasa wakakuwa wamezuiwa kurekodi band ama kurekodi mziki nje ya band. Lakini kipindi kile cha 1970s, kwenda mpaka late 1980s, kilishuhudia sana ile aspect ambayo ilikuwa inafahamika kama Nzonzingi. Wasanii wakaanza kurebel kutoka kwenye bandi zao na rekodi nje. Wengine walifukuzwa kabisa, wengine walirudishwa kwenye band. Sasa leo naangazia huu wimbo unaitwa Missile wake Josky Kiambukuta. Missile ni wimbo ambao unapendwa sana. Kombora. Can you imagine wimbo unaitwa Kombora ama Missile? Huu wimbo ulitungwa na Josky Kiambukuta. Kipindi kile sasa 1983. Nzonzingi imeshika kasi sasa. Josky Kiambukuta pamoja na Dalienst Yatesa Zitan wali rebel kutoka TPOK Jazz, wakakuwa na rekodi nyimbo zao kivyao. Na msanii mwingine pia ndani ya TPOK Jazz alikuwa Papa Noel. Sasa Josky Kiambukuta 1983, wakati sasa Franco amewarudisha sasa kwenye wakakuwa wanatoa wasanii katika Afriza International na wengine wanatoka TPOK Jazz, wakatengeneza album ambayo ilikuwa inaitwa Shock Shock Shock. Kwenye hiyo album utapata wimbo kama Sout Lettre 1, Sout Lettre 2, Sout Lettre 3 na nyimbo zingine kama vile Lettre au mon jour directeur général ama A Letter to Mr. Director General. Kwenye hiyo album ya Chok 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 ndo Josky Kiambukuta akiwa ameruhusiwa na Franco sasa kuendelea kurekodi mziki nje ya band, akarekodi wimbo ambao unaitwa Missile. Sasa kwenye lead guitar unapata Mavati Kuvisi maarufu kama Michelino, halafu kwenye saxophone au midomo ya bata sasa unapata msanii mwenyewe ambaye anafahamika kama Sax Matalanza akiwa ametokea Afriza International, halafu Josky Kiambukuta mwenyewe katika vocals. Wimbo mtamu sana. Sasa leo tunauchambua huu wimbo sasa upate kuelewa kwenye Missile Josky anazungumzia nini. Bolingo na pesa na yo ezalia kobatela. Mapenzi ambayo ninakupatia ni ya kuhifadhi. Bolingo ni mapenzi, kobatela ni kuweka ama kuhifadhi kitu vizuri. Motema ya mwana moto eboya mapasi ya lamu. Motema ni moyo. Sasa moyo wa mtoto wa bin Adam haupendi sana matatizo ambayo inatokana na mapenzi. Pasi ya lamu. Lamu ni neno la Kifaransa pale kumaanisha mapenzi. Soki ngai na lingio, linganga sheri. Yani iwapo mimi na kupenda, basi mpenzi na wewe nipende. Komi pesa tolingana, wana ne kimia. Komi pesa jipeane tupendane, basi vile patakuwa na utulivu. Kimia kutakuwa na utulivu. Bolingo okomi konyo kolonga, ekomi lokola koloko. Mapenzi haya ambayo umekuja kunitesa juu yake yamekuwa kama laana. Koloko ni laana. Maloba tolobaka tango tovandaka etikali lokola bafoto. Maloba ni maneno. Sasa yale maneno ambayo tulizungumza tulipokuwa tunaishi pamoja yamesalia kama picha. Etikali lokola bafoto. Ndenge ngai na lingio linganga sheri. Vile vile na vyo kupenda. Ndenge ni sawa na kusema jinsi ama vile vile na vyo kupenda. Nipende nawe vile vile mpenzi. Sasa Josky anaendelea vile vile kurudia yale yale maneno, anasema hivyo, anarudia mara kadhaa. Alafu anafika mahali anasema bolingo maladi dika ezanga pe dokotolo.
Yani mapenzi ni ugonjwa wa moyo. Bolingo maladi di ka ezanga pe na dokotolo. Haina pia daktari wa mapenzi hayupo, hayexist. Alafu anasema koboya te noki na kokufa, simba ngai na loboko ya mobali. Usikatae ya mami utakufa haraka haraka. Simba ngai na loboko ya mobali. Fanya kunisaidia mimi ama nishike mkono wangu wa kulia. Simba ngai na loboko ya mobali. Unajua wakati loboko ya mobali, mkono wa kulia kule DRC unatumika kama mkono ambao una bahati. Kwa hivyo wakati unasikia mtu anasema loboko ya mobali, anamaanisha kwamba nipe bahati fulani. So simba ngai na loboko ya mobali, yani nishike, niguse na mkono wako wa kulia. Alafu pale pale tena anaendelea kurudia yale maneno, analia ye ngai na kufa na we. Na we ni sawa na kusema naisha na we. Kama ni zamani unasema na weli. Lakini sasa kwa sasa hivi unasema na we. Ye. Hapo ni kulia tu. Josky Kiambukuta analia kwa sababu anateswa na mapenzi. Nafikiri tufikie pale kwa leo. Kwa hivyo kama kuna wimbo mwingine wa rumba kutoka DRC ambao unaupenda sana, ungependa kuelewa unafanya vipi jamani, ingia katika comment section yangu. Kisha uwache pale hiyo comment yako. Mimi nikirudi hapa next time, nitakuwa na kupigia interpretation pamoja na translation. Mimi naitwa Papa Tony Kijana Facilitation. Mambo sitakuwa terrestrial. Tupatane tena wakati mwingine. Lakini kikubwa zaidi, kumbuka kusubscribe kwenye hii channel ili ukue kwenye familia yetu kubwa sana. Tikala malamu.